Okay, bye. Hebu niangalie visukuli wameenda kweli. Wasije wakarudia njiani au kawaida. Wameenda. Uhuru wa Manyani. Goodbye. I am the boss here. I am the owner of this house. I am the boss. Hey. Sasa acha bata lianze. Hey. Wewe. Kelele moja kwa shagala wake. We. Chezea Uhuru wa Manyani wewe. Aish. Nimesahau mpaka chakula changu. Hey, Uhuru wa Manyani leo. Chakula nilikuwa nakula. Ani. Ha. Sasa ni mwendo wa kujisevia misoda. Shagale. Mtumwa anaenda kunywa soda zake na biriani hii leo imenunuliwa huko nje. Sasa tuanze sherehe ndugu zanguni. Party linaanza. Hey. Woohoo, let me grease. Grease zen zen. Changanya chai. Changanya soda yote unakunywa. Unakunywa yote mtu akiondoka na wewe unabidi utumie nafasi. Unasubiri. Bahati kama hizi zinakujaga mara chache sana. Ah, life is good. I swear. Life is good, I swear. Ah! Shagale. Jamani raha, arabuni raha sana, vitu vya bure bure kabisa. Huku, raha, maisha raha. Furusi ipo, vyakula vipo. Cheers guys. Mboni misiki kama mtu anakuja. Msiniharibi pozi. Jamani, msibadili mawazo. Hey! Enjoy yourself. Enjoy your life. If you can't enjoy your life, who is going to enjoy your life for you? That's it. Furahia maisha yako. Kama ufurahii maisha yako, nani atafurahia maisha yako?